Oluganda. Baba Devansi si. Lalilu Baba Devansi. Nasi musechiro. Nenda vanga matala. Sengi changi wuna gaba degas kite. Nasi mani. Nasi suku wuzanti wabagbu. Sikuye. Ninga the rest of the house. Wayaka. Kali yulua lilo. Mbili ndegi sokira mpaliti. Mbili kumusha duni kabinet. Na ye. Kede nyumu ame wangali na rutini. Azuka nage na mdilo jasa. Vila morning prayers every day. So afurunye mtusenge na agenda. Na ye. Uluguna abana wake dabalala. Tegi kulukubana badi magami njakira. Chibata tegede jabantu ba mtemu. Jabade ya ingi demu. Chikomera chafinga ite waneiba. Kubanga neiba wangi ya linolu jalutono. Sa itisenge wakati wene wangi. Sa chizimba asofulo kubanga asofulo kozi sako compound yangi. Na ye mtemu jia isei. Badentu de msenga ukuliri. Msaja. Ngatu se msengi changa imiride wakati. Msenge. Mimbuse. Nyingiramu chinabiro. Najana kuata kulu jinaga mba. Nondabiru wamu. Vayo mangu. Kupangu mkujasa sina wadevusu. Stege deva chaya ayobeyi dide madala. Nifuma katina ngama nti sabi salaze simba yu uta tapi salah sembah yang anda kuta. Ini funah mani. Ini enggak mani cengeza aku di sebuka. Kuangga si canggu kuri di dobo ziri famu sengi canggu. Ngoli mitundu cilari cinyum bayang. Ini pita nyuman wali. Semani ini. Nambia kundi. Mamu saja nga chusa kundi kundi. Nambia. Nga tuti chusa kundi kundi singi. Sabe sali zesi simba yukundi. Thank you.